Mechi ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ama kafu Confederation Cup kwa msimu wa 2022-23 kutokea pale nchini Tunisia kati ya klabu Africain zidi ya Yanga Africa ama Yanga Sports Club ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana kuweza kusaka kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho kwa msimu wa 2022 ambapo hadi hivi sasa tunaona ni moja kati ya mechi ya kibabe sana ambayo ikiwa imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana ikiwemo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri ni ya ushindi na si kingine lakini hadi hivi sasa mechi imekuwa ni ngumu sana ambapo hadi hivi sasa hakuna timu iliyoweza kuchungulia lango la mwenzake na kama mchezo utatamatika hivi sare ya bila kufungana basi mikwaju ya penati itahusika lakini kama yeyote yule atakayeweza kufanikiwa kupata goli kwa timu yoyote basi ndio atakayeweza kufanikiwa kupita kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika lakini hadi sasa wadau mbalimbali wa soka usani wa Tanzania wakizidi sana kuiombea kila la heri Yanga Sports Club ili iweze kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo ili iweze kusonga kuingia kwenye hatua ya makundi jeni Yanga ama Club Africain watakuweza kufanikiwa kusonga kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana mikwaju ya penalti itahusika mara baada ya kuweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana lakini sare ya magoli Yanga itafaidika kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana tuna masoloti ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini. Bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.